Wa Simba. Mama sio Simba, ilikuwa ni kuku wenye watoto wake ndio kwa anataka kuliparula. Ah! Huyo nao vimbi eh? Kaka wala kaka. Ndio usikia ndani pale. Pa mashine hiyo. Ukaka huyo. Ndio anaelekea fisha. Wewe mwanamke mjinga ameenda msile. Na kwanza na muone huyu mzungu ni mwongo. Nini maana? Huyu unajua mshamba, mwingine anakusikia kwenye bomba tu. Unatamani mwanaume mwingine japokuwa na mwanamume wako nyumbani. Kumwachia sister watu vituko vile ujue. Nikaona huyu sasa kwangu utakuwa mtihani. Cha msingi ni msukumie sister. And we don't want her. Nataka begi langu mzizi kwa jia mpaka kwa jilije. Wanjiri? Eh? Anaenda Ulaya mjomba? Basi kesho kwa nini tulienda hivi hivi na hizi nyanya? Lakini wewe usimwambie. Maana kule Ulaya anakokwenda bwana, malaria hakuna. Na ujumbe wako. Kutoka wapi? Toka Denmark. Nani amekwambia upake mafuta wewe? Oye, hii nisikilizeni. Nyinyi mtafanya hapa ofisini kazi sasa zisifanyike kwa kucheka.